Video hii inakuonyesha the way ambavyo ofisi mpya ya Rider Car Paint and Upgrading ilivyozinduliwa na mrembo Zuhura Osman almaarufu kama Zuchu. Ofisi hii ipo Magomeni, kazi yake kubwa ni kufanya ubunifu wa kubadilisha gari yako kuja katika mfumo wa kisasa. That's why tunakwambia tuna upgrading kutoka kwenye mfumo wa zamani kuja kwenye mfumo wa kisasa. Tunapiga rangi lakini pia tunabadilisha bumper. Ukitaka bumper ya chuma sisi tutakuwekea. Tazama Rider anapoweza kusimama juu ya bumper ya chuma bila tatizo lolote na bila kuvunja hiyo bumper. Lakini ukitazama mrembo Zuchu aliweza kutazama product hizo, lakini akaweza kukabidhiwa pia gari yake ambayo kwa namna moja au nyingine alifurahia kulikweli. Tazama alivyoweza kumpongeza hata Rider mwenyewe, na baada ya kutoka hapo akaenda kufanya interview kwenye moja ya kipindi cha televisheni kinachorusha na radio ya matangazo pale Wasafi Media ama Wasafi TV. Basi alipoweza kufanya interview, mrembo Zuhura alifunguka mengi sana kuhusiana na swala zima la Rider kuweza kuifanya vizuri kazi yake. Ukitaka kutazama interview hiyo, tembelea link ipo hapo chini kwenye description yetu, the way ambavyo Zuchu alivomsifu Rider kwa kazi nzuri ambayo ameifanya. Sasa ukiwa na kazi yako ama ukiwa na gari yako unahisi kama umeichoka ama uipendi ama unahisi unataka kuiuza kwa sababu labda imekaa kizamani zamani, hii sio sababu ya wewe kuifanya uichukie gari yako na wala sio sababu ya kufanya uiuze. Hebu ilete kwa Rider Car Paint and Upgrading, naye atakuonyesha the way ambao wanafanya modification kutoka katika model ya zamani kuja kwenye model ya kisasa. Gari yako ni aina gani, unataka iweje? Mpigie simu, namba zake zinapita hapo chini. Pia unaweza kutembelea social networks zake Facebook, Twitter, Instagram pamoja na TikTok kwa ajili ya kutazama video nyingi zaidi akifanya ubunifu wa magari tofauti tofauti. Si gari hii tu, aliweza kuipiga rangi sita tofauti tofauti kwa wakati mmoja, na gari rangi hizo zimekuwa zikibadilika badilika. Amepiga gari nyingi sana na katika rangi za kisasa kabisa. Kama unavyotazama hapo, rangi haina viupele upele wala haina tatizo lolote. Rangi ipo clean na inang'aa kwenye jua. Inabadilika rangi mara kadha wa kadha, lakini pia anafanya modification ya ndani. Nazungumzia ana upgrade nje, lakini ana uwezo wa kudesign gari yako kwa ndani, kama vile kuwekea hiyo MP4 music video ambayo inakuwa inakuonyesha wewe unaweza kuplay bluetooth na kila kitu katika gari yako, na ukatazama video za music clear kabisa. Lakini akuwekea rooftop kwenye gari yako ikiwa ukiwa unahitaji, basi yeye huaga na design. Lakini pia seat cover atakuwekea, hata ukitaka jina lako basi pia atakupachikia hapo. Anakudesignia, anakushauri, anakuongoza the way ambavyo anakuelekeza, the way ambavyo gari yako itakuja kuwa nzuri na ya kisasa zaidi. Kikubwa zaidi, kama utakuwa na maoni ama utakuwa na uhitaji zaidi wa kupata maelezo zaidi kutoka kwa Rider Car Paint and Upgrading, unaweza kumpigia simu ama ukambie. Lakini pia hapo chini upande wa comment section tuandikie comment yako, nasi tutakujibu. Tunajibu maoni yote by the way ambavyo utakapo tuandikia wewe. Lakini kwa kazi nzuri na kwa ajili ya vitu vizuri, kwa ajili ya kuipenda tena gari yako na kuiona kisasa zaidi, tembelea ofisi zetu zilizopo Magomeni. Asante kwa muda wako. Karibu kutazama video zinazofuata kutoka Rider Car Paint and Upgrading. Your boy out.